nikakuta nikaambia wewe uko huku nikashangaa. Kwa hiyo unashangaa sasa eh? Bila kufundisha fisheni siku hizi. Kwa hiyo ndio rangu na ndandaa nini kwa ajili ya kufundisha fisheni eh? Mimi kile kushangaza hapo. Fisheni umeanza lini? Fisheni yenyewe somo gani unafundisha? Somo la hisabati. Kaka umenisahau mimi kwa namba eh? Ngoja nikupe swali. Wewe umesema wewe ni bingwa hisabati. Lete swali, lete swali. Lete swali. Ganya kwa 5. Tena nikuandikia vizuri. 25 ganya kwa 5. Hili swali rahisi sana hili. Ngoja nikuambie sasa. 2 ganya kwa 5 haiwezekani. Sawa eh? Ehe, tunakuja 5 ganya kwa 5 ile ni jamaa moja. Ehe, 1 mara 5 ni 5. Sawa? Ukitoa hapo inabaki 0, 2. Unaona? 20 kwa 5 inakuja mara 4. 4 mara 5 20. Hapo ukitoa umeshamaliza. Umetumia 5 ganya kwa 5 ndio 14. 14 vipi hapa ndio? Hamna. Ah, wewe ni nini? Wewe unajui? 25 ganya kwa 5. Ehe, hapo kwenye 2 haiwezekani. Tusogea mbele. 5 mara ngapi pata 25? Mara 5. 5 mara 5 25. Ukitoa ukitoa 5 kwa 5 imeisha, 2 kwa 2 imeisha. Huku unanyanya nini? Uzuri wa hesabu bwana ni kuhakikisha. Wazungu wenyewe wanasema kupufu. Nikipiga 25 ganya kwa 5 umepata 14. Hakikisha. Kwa maana kwamba 14 mara 5 kwa 5 hapo unapata 5 mara 4 20. Umeandika 5 mara 1 ni 5. Hapa sasa ukija kujumlisha jibu lako litakuwa 20 na 5. Hapana, hakuna hiyo. Nyangalie mimi. 5 mara 5 mara 5. 5 mara 5 ngapi? Si 25. Hii ndio umetumia wapi? Mbona mimi sijawahi kuiona? Sasa ngoja kuhakikishie njia sahihi. Ehe. Baada ya kuzidisha ni kujumlisha kwa kujirudia rudia. Rudia ndio maana. Tumesema 14 imeingia mara 5. Tumeweka 14 5 ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu, ndio, ya 4, ndio, ya 5. Tunajumlisha. 4 jumlisha 4 jumlisha 4 unapata 12. 12 jumlisha 4 16. 16 jumlisha 4 20. Hapana, utaandikaje 20? Utaandikaje 0? Utaandika 0. Ah, tumepata 20. Maana kile 21, 22, 23, 24, 25. 5 tunaiandika hapa 25.